Nakuru, sisi tumesimama imara. Muliona juzi. Walifanya maandamano Ijumaa iliyopita ile ingine, watu saba wakakufa. Wamefanya maandamano juzi, watu nane wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Mnataka tuendelee na hii maandamano? Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday. Hiyo wanasema sijui lini. Hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Mtu huyu wa kitendawili alilete fujo, akalete mapinduzi, watu wakakufa kule nyuma. Akakuja akangaisha mzee Kibaki. Mara choo, mara sijui nini, mara carpet. Mpaka mzee akashindwa kufanya akafanya kazi, lakini kazi hiyo haikuendelea vile ilikuwa inatakikana. Ndio huyo amekuja akachanganya Uhuru, ile mambo yetu ya Big Four ikapotea, tukaenda BBI sijui nini nini, mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya 9 trillion. Saa hii amekuja hapa tena, ndio huyo ameanzisha fujo. Amelete fujo, mliona vile mali iliharibika Nairobi. Mkaona vile watu wamelete vijana wamelipwa wafanye fujo. Mnataka tuendelee hiyo barabara? Mimi nataka nimwambie bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho. Tutakutana. Haiwezekani. We cannot accept. Ama namna gani jameni? Tunaelewana watu wa Nakuru? Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha. Ati asira yao kubwa ni kwamba mahali ambapo walikuwa wanafikiria hatuwezi, walikuwa wanafikiria wakulima wetu wawezi kuzalisha chakula. Saa hii wameona imebaki miezi miwili chakula ipatikane, wanatuletea makelele, wanatuletea maafa, ati njaa. Mimi nataka niwaulize, hiyo njaa itamalizwa na maandamano? Kuharibu mali ya wananchi ndio itamaliza njaa? Watu waache kutusumbua bwana, na waache hiyo mchezo. Na mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana, kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angoje tukutane 2027, ni munyoroshe tena. Ama munasemaje? Ati wanataka kutulazimisha, ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, munataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Bana. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Jameni, wacha niwaulize. Mpango tuko naye ya hawa vijana. Tayari ile ajira tumeleta ya walimu. Niliwaahidi ya kwamba tutapanga hii kazi na kazi hii itasonga mbele. Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitakaa ngumu. Hawa nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie, ili maandamano isemekane imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa? Watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika? Maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika? That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi mnasema tupange maendeleo ama mnataka tuingizwe kwa hii maandamano jameni, watu wa Kinamba? Tufanye maendeleo? Hebu nione wale wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja? Na hapo ndio nimekwama. Nimekwama hapo. Nikae hapo? Nikwame hapo? Kabisa? Hawa watu ni wakalie ngumu? Basi sasa mmenipatia ruhusa, nitawakalia ngumu, watachangaa. Na ni wakiniuliza nitamwambia watu wa Kinamba waniambie ni wakalie. ama namna gani? Si nyinyi ndio mliamka mapema mkapiga kura?
mkanipigia na Rigiji, na huyu Jane, na hawa wengine wote, ati sasa wanataka kutuletea Kisirani, na mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine, kama utafanya maandamano, utafanya kwako. Na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako. Lakini hapana kwa Wakenya wengine. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapana. Hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Ama namna gani? Wacha niwakaribisha hawa viongozi wengine tu watu salimie. Si nianze na mrembo wenu jameni anaitwa Jane Kihara. Panda hapo Jane.